Tangu mwaka wa 1974, World Vision, shirika la unafuu wa Kikristo, maendeleo na utetezi, limekuwa likifanya kazi nchini Kenya na watoto, familia na jamii kupambana na janga za umaskini na udhalimu. Kwa sasa, World Vision ina mipango mbalimbali iliyoenea kwenye kaunti 37 nchini Kenya. Kwenye mkakati wetu uliopita kuanzia mwaka wa 2016 hadi mwaka wa 2020, tuliwafikia watoto milioni 2.3 moja kwa moja na mamilioni zaidi kwa njia isiyo moja kwa moja. Hii ni kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo na utetezi kama vile kuwepo maji, usafi wa mazingira na usafi kwa ujumla, utosheleshaji wa chakula, afya na lishe, elimu na ulinzi wa watoto. Katika mwelekeo wetu mpya, tukianzia mwaka wa 2021 hadi mwaka wa 2025, lengo letu ni kuchangia kuboresha na kudumisha ustawi mwema wa watoto milioni 8,800,000 ifikapo mwaka 2025. Tunao mpango wa kuchangisha na kuwekeza bilioni 30 au zaidi ili kutimiza lengo hili. Tutafikia hili kupitia mikakati minne ifuatayo. Kwanza, watoto kuripoti ufahamu uliongezeka wa upendo wa Mungu. Pili, ongezeko la wasichana na wavulana waliolindwa dhidi ya vurugu au udhalimu. Tatu, ongezeko la watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kulindwa dhidi ya maambukizi na magonjwa. Nne, ongezeko la watoto kati ya umri wa kuzaliwa na miaka 6 kupata huduma bora na elimu. Malengo haya yatachangia pakubwa ajenda 4 kubwa za Kenya na pia yanaambatana na malengo ya maendeleo endelevu duniani. Tukitiwa motisha na imani yetu ya Kikristo, katika mkakati huu tunazidi kuimarisha kujitolea kwetu kwa wale wanaohitaji msaada wetu zaidi, kwa kuthibitisha ahadi yetu kuhudumia watoto walioko kwenye mazingira magumu mno, tukidhamini utu wa kila mtu, kuwa mawakili wazuri wa rasilimali tulizokabidhiwa, huku tukishughulikia vyema masuala ibuka. Ili kufikia malengo haya, tutafanya kazi na washikadau mbalimbali ikiwemo serikali ya kitaifa na kaunti, mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika ya kimataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya kibiashara na sekta ya kibinafsi, mashirika ya kijamii, kanisa na mashirika mengine ya kidini, watoto, familia zao na jamii. Ili kutekeleza ahadi zetu kwa miaka 5 ijayo, tumeweka kipaumbele malengo ya kiundani yafuatayo: kuimarisha upatikanaji wa rasilimali na usimamizi wenye ufanisi wa kifedha. Hii ni pamoja na ushirikiano kwa wenyeji ili kuhamasisha rasilimali ili kufikia suluhisho kwa pamoja kwa mabadiliko mema ya watoto na familia kwa ujumla. Utendaji kazi bora, kujifunza na maendeleo ya shirika. Ufanisi wa shirika, udhibiti wa athari na usimamizi wa kufuata kanuni. Tutachukua hatua ya ujasiri ya kuwekeza kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano, utafiti na uvumbuzi unaolenga mikakati yenye msingi wa ushahidi kwa kushirikiana na taasisi za utafiti na taaluma. Hivyo basi, tunahitaji ushirikiano wenu ili kwenda mbali zaidi pamoja kwa matumaini na uthabiti kwa watoto.